Kanyo. Aya, tusalimiane kwa mkono. Tusalimiane kwa mkono. Aya, Bwana asifiwe. Kwanza nimewasalimia nikisema ODM seme tuko tayari. Nikisema Azimio unasema inawezekana. ODM. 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 Azimio. Azimio. Sasa jambo la kwanza. Mimi nataka kabla sijaanza kuingilia Ruto. Wacha niongee juu ya ODM. Hapa Siaya na hapa Nyanza yote, kaunti sita ya Nyanza, ya Migori, Nyamira, Kisii, Homa Bay, Kisumu, Siaya, yote ni ODM. Wale watu ambaye wanataka kusimama, wanataka kutafuta viti, lazima ukue kwa chama ya ODM. Hata kama hello, hata kama tunaenda kwa Azimio, hata kama tunaenda wapi, una lazima ukuje kwa Azimio kupitia chama ya ODM. Kama umejipanga na mambo mengine, hiyo sasa ni mambo ya sisi. Kama watu ya hapa tutaenda Azimio kupitia ODM. Tumeelewana hiyo? Tumeelewana? Tusilete hiyo confusion hapa. Tunaanza boma yetu ni ODM ndio tunaenda kwa Azimio, si namna hiyo? Haya, tumemaliza hiyo. Jambo la pili, iko wageni nataka kuita hapa. Sasa William Ruto. William Ruto nimeona jana akibweka bweka hapa tau. Sijui ilikuwa hapa Kakamega, sijui hapa Busia. William Ruto anasema ya kwamba yeye ni deputy president ya Kenya. Na anasema wakati barabara ilikuwa inapangwa, sitima ilikuwa inapangwa, afya ilikuwa inapangwa, maji ilikuwa inapangwa, yote alikuwa kwa meza na alipanga pamoja na President Uhuru Kenyatta. Si alisema hivyo? Mimi nataka kuuliza William Ruto, wakati mambo ya Aror Kimwarer ilikuwa inapangwa, ulikuwa kwa meza ama hukukua kwa meza? Wakati ambaye mahindi ilikuwa inaibwa, ulikuwa kwa meza ama hukukua kwa meza? Wakati ambaye mali ya wananchi ya Kenya ilikuwa inaporwa, ulikuwa kwa meza ama hukukua kwa meza? Wakati deni ya nchi ilikuwa inapanda, inapelekwa juu, ulikuwa kwa meza ama hukukua kwa meza? Sasa lazima akubali wakati mambo mazuri ilikuwa inafanyika, alikuwa kwa meza, na akubali wakati wizi ambaye alikuwa anaongoza yeye mwenyewe ilikuwa inafanyika ndani ya Jubilee, pia lazima akubali alikuwa kwa meza. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga, si namna hiyo? Wajinga wameisha ke? Jambo la pili, William Ruto, sisi tunakujua ulikuwa mtu ya ODM. Tena ulikuwa mtu hivi hivi tu. Bila Uhuru Kenyatta hakuna pali ungefika hapa duniani. Hata ungekuwa deputy president ya Kenya, ungeuza kuku yako huko Eldoret kama sio President Uhuru Kenyatta. Hello. Hallelujah. Kama sio Uhuru Kenyatta, William Ruto angekuwa anafanya biashara ya kuku huko Eldoret. Uhuru Kenyatta ndio ameshikana na yeye, akaweka kama running mate yake, ndio akakuwa deputy president ya Kenya. Hapana kojoa kwa sahani ambayo unakulia, ndugu yangu. Umesikia hiyo? Kwa kumalizia, nataka kusema hivi. William Ruto, nataka kuhakikishia ya kwamba 2022 ambayo imefika August, wewe ndio utakuwa opposition leader ya Kenya, na president ya Kenya atakuwa Raila Amolo. President ya Kenya itakuwa Raila Amolo. Sasa nataka kualika marafiki zangu, tumetembea pamoja, tuko hapa na Mheshimiwa Sabina Chege ambaye ametoka kaunti ya Murang'a, ambaye saa ingine akipata mtu hapa Siaya hata anaweza baki hapa tu.